Yua yako we, achana na mimi bwana, fa maisha yako. Na wewe yua yako bishikulume kama inakushinda ndo karime mashamba, shue maisha ya batu. Eh bwana, jani niko ndana kwa kila mtoto na wake baba. Yua yako. Danny Clutch, bwana kola nengena vipi mule mshamba. Yua yako. Banduku muone le fie, acha tosha mimba tano na busite kwa na mtuma, ngapenda tena atoshe, twende kwa mchoyo wa mama yake, ni sample kwa. Basutwa, uyo yenu. Asimo dada mantaku mo, ai mamimba shatosha ubwana kuliza. Hata mimi nina shanga, shimikoshi, ubwana ni kipofu. Ujue yenu. Nona na gasoro na pita pale, kazi yake ni kupeleka tu vichongo kubatia na bao wake na akakutandika bongo, hautasimama tena. Eh, Aisha kulandaka. Akakutandika bongo wa Lubumbashi na Kishasa, sutaweza simenja riengaka. Ujue yenu. Rafiki yangu, joni kwa dada ni muzuri, lakini haba mo wake, anta kuzekea na kwabo na kumangala kukuso kunenda kumukomalu. Ujue yenu. Yenu. Aka, ukaka, moto abato na farana koti sawa ke shima balai. Mwyo yenu, basutwa. Ubaba kwa yu moto gamu ana fimbaka nani, wake kwa, atona musalimia na kuitika tu na kicho, mishita musalimia kwa tenu. Basutwa, mwyo yenu. Ubaba, jeni bali mfukuza kukazi. Shari baba njwa misumari, wa ujue. Njwa misumari mafukuze mtu kukazi. Uwa kida basunga ujue, nakamu geni. Basutwa, mwyo yenu. Lakini ubaba tamaye na mupita.